na wabunge wenzangu. Mtu, kuna watu ambao wanasikia raha baba akisimamisha maandamano, kuna wale watu ambao wanasikia uchungu. Kwanza kabisa nataka kusema ukisikia uchungu sana ya kwamba baba Raila Amolo Odinga amesimamisha maandamano, unaweza ita babako pia akaanzisha maandamano na muende na yeye. Kwa kuwa Raila ana sababu, siku ambayo alikuwa anaanzisha maandamano haukuwa na yeye. Na wakati anastopisha, usikutegemea kwamba lazima kuite ndio posa astopishe maandamano hayo. Raila is an enigma. Raila is a planner and a good player. So wakati unaona Raila amestopisha maandamano, kuna sababu. Na sababu zake ni halali, hata siponiambia sababu, yeye ako na sababu tosha ya kusimamisha maandamano. Na tunafuatana na hayo. Kwa hivyo sitasema, hatutasema mengi sana. Why have Kenya Kwanza begged for Azimio to tone down? Tunaelewa kwamba ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeundwa na matapeli wasioweza kufikiria kuona mbele. Mimi huwa nashikwa sana na huzuni na jakamoyo nikiona ya kwamba wale mawaziri ambayo wamechaguliwa na bwana William Samoei Ruto ni kupiga vifua nyuma mbele na kando. Ilhali wanasahau fika ya kwamba wale watu ambao waliwachagua, wale watu ambao waliwapigia kura, wale mama mboga pamoja na waendesha bodaboda, mpaka wa leo wameshindwa hadi kuendesha bodaboda zao. Tunasema ya kwamba price ya fuel inapanda katika Kenya hii to an extent mtu wa bodaboda hawezi aka afford. Nawaambia na tena narudia na nimezidi kusema ya kwamba Wakenya wengi ni wajinga. Wakenya wengi ni wajinga sana, na wengi wao ambao ni wajinga wameamua kumfuata Ruto. Ruto, ulituambia ya kwamba wewe hautakopa deni. Tafadhali kama unamwabudu Mungu wa kweli, kesho toka na Biblia na uende kanisani na ukaape ya kwamba hakuna hata shilingi moja ambayo umekopa Kenya hii. Na hapo tutajua kwamba unasema ukweli. Nikimalizia. Bwana Ruto, zile deni ambayo unakopa Kenya kila kikuchao ni mingi sana. The limit ya deni ambayo Uhuru aliacha inazidi kupanda kila kikuchao. Swali ambayo tunakuuliza kuu ni je, deni hizi zinakopwa na mashetani na majenuzi wa kule Shakahola, ama ni nani ambaye anafanya deni ya Kenya inapanda kila kikuchao? Kwa sababu hapa Kenya watu wamekuwa wakiuawa na hamjui. Vivyo hivyo nadhani pia deni yetu inapanda na hamjui. Tafadhali mtume DCI. Dakika moja namalizia bwana. Umenipa. Wacha tuheshimu bwana spika. Wacha tu...